they smell strong. Anasema anashindwa kuelewa, umekuja kwa sababu ya matatizo. Ebu niambie, what message? Ni message gani ambayo umekuja nayo leo? I shall not speak that. Anasema lazima nizungumzie kuhusu hili swala, kwa sababu ni message ambayo kiukweli nashindwa kuielewa hata na mimi. Ila ni message iliweza kutoka kwa miungu, message ambayo inaweza kuonesha giza katika jumba la kifalme. Ni message ambayo aiki ukweli mfalme inakuhusu mwenyewe, lakini pia na watu wako wa karibu. But we have not. Anasema sasa usijaribu kutuzungusha, jaribu basi kuzungumza. Message inasema nini? Sema tena. Anasema ifu. Ifu. Great evil. Great evil. Kuna shetani. Johnny. Shetani anaranda randa, anapita katika anga la ufalme huu. Na kitua basi kutatokea majonzi. Kuna msiba unaweza kutokea. Anasema unamaanisha nini? Nani ambaye anayepaswa kuweza kudanja? Je, ni mimi? Why would God want? Na ni kwa sababu gani miungu inaweza kutamka hayo maneno? Anasema hichi unapaswa kuweza kukifanya mwenyewe. Kwa hiyo hakikisha kwamba unailinda ardhi yako peke yako, kwa sababu hii ni ya kwako na iko mikononi mwako na watu wako. Sasa tizama kitu ninachoweza kukuambia. Caution. Hatimaye mganga huyu anaondoka baada ya kutoa taarifa, taarifa ambazo zimemwacha mfalme katika hali ya huzuni, kwa sababu imeonekana kuna majanga. Kwenye matatizo yanaweza gazuka hapa. Sasa watu wako wanashangaa, wanajaribu kujiuliza kutokana na ujumbe uliweza kufika hapa kwenye jumba la kifalme. Chifu huyu alikuwa akijaribu kutafakari mengi na raia wake, lakini tatizo hili limeweza kumpatia mawazo sana. Sasa leo amekaa akiwa ni mwenye huzuni kweli kweli. Lakini anakuja binti yake ambaye ndiye princess, binti mpendwa sana katika familia hii. Anamwambia baba, mbona unaonekana kwamba ni mtu mwenye huzuni sana? Tatizo ni nini? Tafadhali naomba uniambie. Binti yako niko hapa, jaribu kunishirikisha. Anasema sikiliza nikwambie binti yangu. Mimi ninaangalia ujumbe uliweza kutumwa kutoka kwenye miungu. Ni ujumbe ambao umeleta shida kidogo. Ni ujumbe ambao nashindwa kuupatia ufumbuzi. Ni ujumbe ambao unanifanya niwe na hofu, kwa sababu sijui ni kitu gani kitakachoendelea. Nashindwa kuelewa kabisa. Anasema kabla sijaondoka kwenye ufalme huu, lazima nihakikishe kwamba nimeacha mtu ambaye ataweza kuendesha mambo yake vizuri. Lazima niweze kuacha mtu ambaye atasimamisha ufalme huu kuwa bora zaidi. Lakini mtoto anamwambia, kwa nini unazungumza maneno kama hayo? Anasema kwa sababu sijui kesho yangu. Alitizama mikono yake. Akasema mikono yangu ende ikawa inafika katika hatua za mwisho. Lakini mwisho wa siku mwamba kwa anasema, najua uko hapa, jaribu kujionesha mwenyewe. Anasema imekuwaje umeweza kuona uso wangu na wakati mimi sipo? Anasema sikiliza, kwanza nilienda kwa princess kuweza kupeleka kile nilichopaswa kukipeleka. Anasema lakini wewe unatambua kabisa kwamba yule ni mwanamke ambaye mimi mwisho wa siku napaswa kuweza kumuoa. Anasema lazima uweze kunisikiliza kwa makini. She's my wife to be. Anasema yule ni mke wangu mtarajiwa. I don't want to see you anywhere. Kwa hiyo sihitaji uweze kuonana naye tena, wala alipo yeye hupaswi kuwepo. Anasema lakini mimi nikwambie kitu kimoja. No brother. Hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza kusimama katika hilo. Yule ni princess wangu. I will pray to the. Na siku zote ninamuombea. Na ninayaombea maisha yake ili aweze kuleta ukombozi katika ufalme huu. My wife to be. Anasema lakini nimeshakwambia yule ni mke wangu mtarajiwa. Kwa hiyo naomba usije ukajitoa ukajeza kujionesha mbele zake tena.
Lakini kipofu muonaji wanasema the blind seen akageuka taratibu. Anasema I can. Tafadhali ni kuombe. Ondoka. Basi hatimaye Khan aliweza kuondoka. Sasa leo mfalme bado amezidi kuwa na mawazo. Ameshindwa hata kulala akijua kwamba kifo kipo kinamnyemelea. Kifo kipo kinazurura kwa sababu ameshajua kwamba roho muovu yuko angani. Wao amekuwa mwenye mashaka na mawazo kulikweli. Akijaribu kutafakari ni namna gani ya kuweza kujisaidia. Ni namna gani ya kuweza kujiponyesha. Ni namna gani ya kuokoa hata wale aliyo jirani nao. Mfalme huyu amekuwa mwenye mashaka na mawazo. Amekuwa hata usingizi anauogopa kwa sababu anaishi kilala anaweza kupiteleza. E bana nimewamisi sana raia zangu wa pande za YouTube. Niseme tuko sambamba zaidi. Mfalme huyu amekuwa na mashaka na mawazo sana. Amekuwa akiwa anatafakari. Akijaribu kufanya maombi lakini mama yuko ndani. Hatimaye binti anaingia kwa mama yake. Akimwangalia mama yake amelala. Anamwambia moyo wangu unauma. Kwa sababu nimepata ujumbe kutoka kwa miungu kwa mara nyingine tena. Ni ujumbe ambao unanihitaji kuweza kuchukua hatua kwa mapema. Lakini mama huyu amelala hajitingishi. Sasa binti alipotizama zaidi mother aliita mama. Mother. Mama. Mama. Aliita mama lakini mama pasipo kuamka. Alitoka nje kwa baba yake. Baba aliyekataa kulala kwa ajili ya kuogopa kifo, lakini mama aliyelala kifo kimemkuta huko huko. Alikuja kwa baba yake na kumwambia kwamba mama yupo ndani amelala na wala hajitingishi. Yani mama inawezekana ikawa ndio tayari. Sasa wakati huo tunatoka huko tunakuja kwa huyu kipofu muonaji. Alikuwa yuko bado kwenye mazingira ya nyumbani kwake. Kutembea kwake ni kwa shida sana, lakini anaona mambo makubwa na ya mbele ambayo bado ya hayajatokea. Alikuwa anaweza kuona jambo ambalo liko mbali ingawa yeye hana uwezo wa kuona kwa macho. Kwa hiyo fikra ndizo ambazo labda zinaonekana. Anasema go soft, miungu ya wazazi wangu, naomba muweze kusimamia ufalme huu kwa majanga yaliyo mbele yao. Nawaomba msaidieni huyu mwanamke. Tafadhali nawaomba msaidieni mwanamke huyu. Sasa mfalme ametoka. Anajitahidi walau kusimama. Anajitahidi walau wakae. Lakini hali yake imekuwa ni ngumu. Ni kumaanisha kwamba tayari malikia wake, rafiki yake wa karibu, mtu anaweza kulala naye kwenye kitanda kimoja, kashaweza kupoteza maisha. Alimwambia kijana wake na kutuma, nenda kule kwa Prince, kule kwa yule muganga, ukamwelezee taarifa hizi kwamba tayari mama la mama yeye kashaweza kuondoka. Ebana niseme mganga huyu aliitwa na hatimaye alifika. Aliweka mikoba yake sawa, alilitazama anga, akatikisa kichwa. Ilibidi kuweza kumfuata mkubwa. Mkuu wa wakuu anamwita ni mfalme. Kwenda kuzungumza naye. Anasema hii ni kodi ambayo bado inaendelea kuzurunguka na kurandaranda. Mfalme analia. Anasema kwa kweli malikia wangu, kwani ni umeondoka kirahisi namna hii?
Sasa mganga anajaribu kutafakari. Lakini mkali huyu alikuwa kizidi kulia kweli kweli. Alitizama juu. Kila mtu alikuwa analitizama anga. Hakika kiza kimetanda na roho ya mauti inazunguka kwenye ufalme huu. Mfalme alijilaumu. Aliona ni bora angelikufa yeye. Lakini yeye hata kulala kwenyewe alikataa. Anasema kwa nini miungu isingezungumza na mimi kabla? Nikajua walau ni kitu gani cha kufanya. Kwa nini miungu imeamua kuniletea majanga haya kimya kimya? Anasema lakini kwambie mfalme wangu, hakuna hata mmoja wa kuweza kuishi siku zote. Lakini muda unakuja. Muda unakuja, kila kitu kitakuja kuwa sawa na kila jambo litatengenezwa na kuwa upya. Sasa hii ni pointi ambayo naweza kusema kwamba tayari Queen kashaweza kupoteza maisha. Ila niseme kwamba mfalme wangu, lazima uweze kuwa strong, uweze kuwa jasiri, uweze kukubaliana na matatizo yote haya. Tafadhali ni kuambie nenda, andaa mwili wa Queen ambaye ni mke wako kwa ajili ya kuingia kwenye maombolezo. Sasa binti anakuja anaita baba. Baba, hebu niambie, kwa nini unalia? Eti vipi kuhusu mama yangu? Anamwambia princess, mama yako tayari amedisappear. Anaomba nashindwa kukuelewa, hebu jaribu kuzungumza. Anasema ni kwamba tayari kuna uharibifu umetokea. Sasa hii lazima uweze kuendana nayo. Mama yako ameenda kwenye majibu ambayo alipaswa kuweza kufika. Yaani kule wanakoenda wafu ndiko safari ambayo ameelekea. Binti alilia sana. Binti alilia mno. Lakini mganga anaondoka. Safari ya kurudi kwake imewadia. Wakati kwenye jumba la kifalme ni maumivu makubwa, ni huzuni. Hakika princess alimlilia sana mama yake. Alihitaji bado kumuona akiwa anaishi. Lakini sasa tayari kashaweza kufa. Mganga anasema miungu ya ardhi yangu, haijalishi ni nini mnachoweza kukihitaji miungu, lakini kwa maumivu haya mliweza kunipatia. Huyu ni mfalme anazungumza maneno haya. Analia kweli kweli. Basi baba na mtoto walikuwa wakilia kwa sababu mama hawezi kulia tena, wala mama hawezi kuita, wala mama hawezi kuongea. Binti alilia na kusema, mama yangu ameondoka, mama yangu amekufa. Oh jamani, ulikuwa ni uchungu mkubwa mno. Lakini mwisho alikumbuka kwamba unapaswa kuweza kulifanya jambo ambapo kama ikitokea mama yako amekwenda, basi dawa hii ni ya kumrudisha. Binti libidi kuweza kuondoka haraka haraka na kurudi ndani. Alimkumbuka yule kipofu, wanamuita kipofu muonaji. Hatimaye aliingia kwenye chumba ambacho maiti ya mama yake ikiwa imelala. Alikwenda na ile dawa aliweza kupatiwa na yule kipofu. Hatimaye aliufumua au aliufunua mwili wa marehemu. Nakumbuka aliambiwa, unapofanya jambo hili ukumbuke ukiwa uko peke yako. Kwa hiyo katika masaa haya alihisi kwamba ni masaa mazuri, masaa kuweza kutimiza malengo ya kile ambacho anachoweza kupaswa kukifanya. Basi taratibu alisigina dawa. Alisigisigi kweli kweli. Ili mradi tukuweza kuandaa dawa makini, dawa ambayo ni nzuri itakayeweza kuleta manufaa katika mwili wa mama yake. Lakini huku kipofu alikuwa anatizama, alikuwa akimwona binti kwa haya ambayo anaweza kuyafanya sasa. Anashukuru Mungu kwa sababu binti huyu ameyakumbuka walau maneno yake na kuyafanyia kazi. Sasa alisigina sana ile dawa. Bana mimi niseme
Hii ni the blind scene. Eni kipofu muonaji. Na huyo hapa tena kwenye meza matangazo ananiita DJ Seki. Wakati huyo anayoyafanya haya, lakini kipofu huyo alikuwa akiona na machozi alikuwa akimtoka, kwa sababu wakati mwingine naye hategemei kuona kwamba mama huyo anaweza kaamka tena. Lakini alimpatia mwenyewe tumaini. Alimuomba Mungu na kusema, naomba usaidie maisha ya mwanamke huyu. Lakini wakati anauliza kwa nini? Kwa nini umeondoka hivi? Alinyunyiza dawa. Alimnyunyizia mama yake dawa. Hatimaye nyingine akamwekea katika macho. Akasugua sugua nyingine akampaka kichwani, nyingine akamwekea mdomoni, nyingine kwenye pua, akitegemea labda kuona mwili huu unaweza ukageuka kutoka kwenye ubaridi na kuwa wa moto. Lakini kipofu alikuwa akitizama na machozi akimtoka, akisema kwa nini? Chozi linamdondoka kwa sababu naye anategemea kumuona mama yule akiamka, lakini bado hajaamka. Ni kwamba amepumzika, amelala. Binti baada ya kufanya kwa muda mrefu, lakini alijikatia tamaa. Alijiona asiye na bahati kabisa. Alitizama mikono yake miwili, huku machozi yakiwa yanamtoka. Tumaini lake liliisha tena kwa mara nyingine. Alijua labda ile dawa aliyopatiwa na kipofu kwa maelekezo aliyoambiwa kuyafanya kwamba mama atarudi, lakini amefanya ameshindwa. Alishikwa na hasira, akaamua kukunguta mikono yake, akaona silaha pekee hapa ni kulia mpaka kieleweke. Ni kulia mpaka kieleweke. Basi binti princess alilia sana, lakini alimdondokea mama yake akiwa ni mwenye uchungu mwingi, na kulia na kumwambia, mama, kwa nini umeondoka na kuniacha hivi? Bana kifo ukisikilizie kwa mwenzio. Wakati huo mara mama kashtuka. Uhai ukamrejea tena. Anasimama. Binti anamwita mama. Anamwambia kwa nini? Kwa nini unalia binti yangu? Oh! Hatimaye tumaini limerudi tena. Ile furaha aliyoambiwa kwamba nyakati zinakuja itapotea, lakini akampatia dawa ya kuweza kurejesha furaha. Basi hii ndio furaha. Sasa binti anatoka kwenda kupeleka ujumbe kwa baba yake, akiwa ni mwenye tabasamu pana kweli kweli. Father. Anamwambia baba. Trouble not your mind. Wala usijali. Kwa nini unakuwa mtu mwenye mawazo? Kwa sababu tumenyanyuliwa na miungu. Na sasa miungu imeweza kutupatia majibu na kuturejeshea furaha yetu upya. Hatimaye bila hiana anatoka Queen akiwa ni mzima wa afya. Jamani mama. Kipenzi changu. Mama wa binti yangu. Rafiki yangu. Hatimaye umerudi tena. Mama anashangaa. Anashindwa kuelewa hawa watu mbona wananihamaki hamaki. Sasa baba anahitaji kuweza kugundua vipi. Hii ni nafsi, ni mzimu au ni msukule? Anamwambia, njoo mama, tafadhali sogea. Hatimaye Queen anasogea. Anamwambia, my queen, malikia wangu. Hai. Anamshangaa binti yake kwa muujiza huu uliweza kutokea. Hatimaye binti naye anakuja. Ni familia ya watu watatu wanaopendana sana. Anasema, hatimaye miungu imeweza kujibu maombi yetu. Miungu imeweza kuturejeshea zawadi yetu ambayo walitaka kutunyang'anya. Sasa tutafanya chochote kile ambacho miungu itahitaji. Mzee anasema, sijui nielezeje furaha yangu, lakini kiukweli ni kwamba miungu imefanya mambo makubwa na mazito, mambo ambayo hakuna hata mmoja ambaye angelijua. Kiukweli jana siku yangu ilikuwa ni kubwa na nzito, lakini kwa jinsi ambavyo ilivyoweza kumfufua mke wangu, kwa kweli ninaweza nikafanya chochote
ambacho nitaelekezwa kuweza kufanya. Heshima na utukufu zirejee miungu, lakini pia tuweze kumshukuru huyu ambaye ni kuhani wa kijiji hichi, kwa sababu mke wangu alikuwa hajui chochote na wala hajui ni sehemu gani alipokuwa. Sasa hii yote ni kwa sababu ya miungu. Miungu imekuwa ya kuweza kutusaidia, na kamwe nasema siwezi kuiacha miungu. Lakini mara wakati huo huo anakuja yule mganga, tena lewa anadunda dunda, anadunda.